ya kwanza kuweza kunyanyuka juu kabisa na kutuletea mizunguko ya kushoto. Kumbuka jinsi ndege inavyobiringana hewani, ndivyo rubani anavyobiringana kule ndani ya ndege, ya kwamba kichwa chini miguu juu, na huku anaendelea kuithibiti ndege. Ya pili, hebu tazama ujuzi wa hali ya juu marubani wetu katika jeshi letu la angani. Hii yote ni kupaka kuhakikishia mwananchi kwamba chali kama vile mwenzake na kurudi mahali ambapo imeweza kutoka. Tuongeze makofi mabibi na mabwana kwa marubani wetu hawa. Ujuzi wa hali ya juu kabisa ambao wameweza kuupata marubani wetu. Ndege aina ya Tukano, kama vile nilivyoweza kuwafahamisha, zikiwa na uwezo wa kuruka kwa kasi sana na pia kutumika kuweza kuwapa mafunzo marubani wetu. Ndege ya mwisho, Mheshimiwa Rais, kutufungia tamasha, ndege aina ya F5 kwangu Captain Olwal pamoja na Captain Wanyika kwa kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa. Washukuru Defense Forces Sergeant Major Arthur St. John Mudhoka, Air Force Sergeant Major, Army Sergeant Major na hali kadhalika Navy Sergeant Major. Nikirudi hivi sasa kwake mwenzangu Bwana Mike.